hatuwezi kupata vitu vikubwa kama sisi wenyewe tunawaza vitu vidogo. Nimejifunza hichi kitu kutoka kwa wanawake wengi sana. Mara nyingi mimi nimekuwa nikikutana na wanawake, napenda sana kuzungumza na wanawake na kuwasikiliza mawazo yao na nini. Unakuta mara nyingi tunakuwa kama tunaona wenzetu wanaofanya vitu vikubwa na ni wanawake kama vile sisi hatutaweza. Mtu anahofia anasema, nimeona labda mwanamke anaendesha lori kubwa sana. Mwanamke anaendesha basi. Mwanamke anafanya 1 2 3. Lakini nikwambie kitu, hakuna kitu ambacho unashindwa kukifikia kama wewe mwenyewe umeamua kukiwaza katika mlengo huo. Au kwenye uwekezaji, unakuta wakati mwingine mtu anasema mimi hivi naweza nikaja nikafika mahali nikawa na viwanja hata 30 au nikawa na viwanja hata 40, au nikawekeza nikawa na akiba kubwa. Inawezekana kabisa. Ni namna ambavyo wewe mwenyewe umeamua kujidiscipline kwenye matumizi yako, kwenye kuweka kwako akiba, na unaweka wapi akiba yako. Mara nyingi sisi wengine ukiwa ukiweka akiba sehemu ambayo unaweza kuchukua kila siku, hiyo hela haikui. Lakini ukiwa unaweka akiba sehemu ambayo huwezi kwenda kuichukua bila sababu za msingi, hiyo hela inafanya nini? Inakuwa kubwa. Kwa hiyo sisi kama wanawake, hasa sisi ambao tunaunda vikundi vidogo vidogo, labda vikoba, vyama, unakuta mtu ameweka labda hela, labda na akiba yake tu labda 100,000. Kwa sababu yeye anajua na pale nakopa hela anapata, ataenda kukopa atapata labda 200,000. Lakini ile 200,000 hawezi kufanya kitu kikubwa. Maana ile 200,000 inaenda kuishia kwenye chakula, kununua vitu vidogo vidogo, hiyo imepotea, imeenda zake. Lakini ukifanya uwekezaji mkubwa, una uwezo wa kupata pesa nyingi zaidi, ambayo hiyo pesa inaweza kukufanyia makubwa zaidi. Yaani ukafanya kitu kikubwa ambacho hata wewe ukufanya nini? Ukukitarajia. Nataka kusema nini? Nataka niwaambie wanawake wenzangu, tusiwe tu kila siku tunawaza vitu vidogo vidogo, kama nitakopa labda 500,000, nitafanya hichi kitaisha, nitakopa labda milioni, nitafanya hichi kinaisha. Tujifunze pia kuwekeza katika uwekezaji mkubwa, ili hata siku kija kukopa hela yako, unakopa hela kubwa ambao una uwezo wa kufanya vitu vingine vikubwa. Au tufanye biashara ndogo ndogo ziende zinakuwa. Unajua wengi tunadanganyana kwamba kakopa hela kaanze biashara. Usikope hela ukaenda kuanza biashara, huo ni uongo. Kakopa hela kaendeleze biashara yako ambayo umeanza kwa udogo, na umejifunza kuona namna gani inaenda, namna gani inaanguka, na namna gani inakufa. Hivyo ndio vitu ambavyo vinawafanya watu wanafika kwenye vitu vikubwa, kwa sababu hata wao wanawaza makubwa. Kwa hiyo wanavumilia katika kupata pesa, kutumia kidogo, kujazilizia na kufikia kwenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo kila siku unapotamani kuwa mkubwa, waza pia katika ukubwa, waza katika uwekezaji mkubwa, waza katika kujifunza, usichoke. Hivyo katika kutokuchoka kwako na kufanya kwa bidii, ndio mwisho wa siku unaweza kujikuta umefanya kitu kizuri na kikubwa na umekuwa sana. Kwa hiyo mawazo makubwa ndio yanayotufanya pia tufanye kwa ukubwa, ili tuweze kufikia pakubwa. Asante.